Marco. Jana mulienda nini? Kange. Kama kawaida. Kama na gari. Mtoa chimba na mestari. Yule kipa tu mmoja tu. Mwenye alianza last game ama ujusto. Tena lipeana. Tena lipeana. Tati mbaki wewe mbali zetu kuja. Eh, hivyo ndio watu wanapataka sponsor. Mangu. Nasemaje hii game ya leo? Mara hii game ya leo iko aje?